wakati tunakaa hapa nasikia sauti ya Roho Mtakatifu, sauti kabisa inasema Sweden, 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 Sweden. Si kuna mtu mmoja hapa ambao unafahamu kuhusu mambo Sweden, yani Sweden, anasikia Sweden. Kuna mtu, kama kuna mtu yote hapa ambaye una uhusiano na Sweden, Sweden, pita mbele mara moja. Sweden, Sweden, ndio pakwa kinabii unaanza hivyo. Sweden, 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 Sweden. Fungua macho yako wakati nabii anatabiri, unamwangalia usoni. Sweden, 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 kuna nini? Ndio, ndio, Sweden. Huyo yuko tatu. Mtu wa Mungu dada anasema ana mdogo wake yuko Sweden. Sweden. Mdogo wangu wa kiume ananifuatia kwa Sweden. Sweden. Yes. Sweden, Sweden. O kapora busho la basaya. Sweden, Sweden. Mimi mtoto wangu kuna wa Swedish walimchagua kwenda kufanya kazi kwenye chuo chao kufundisha. Alafu wanataka kumpeleka Sweden kusoma. Asante. Si, kwa sababu na sema sema Sweden. Kuna kitu ambacho anakwenda kufanya kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye amekuwa na tatizo la mambo ya immigration, ili mambo ya kuishi, kama alikuwa anatafuta uraia. Lakini naona kumekuwa na upinzani mkubwa sana. Mungu anakwenda kufungua. Mungu anafungua, eh? Korama Santa. Yeye alipata uraia lakini anasumbuliwa kwa sababu alikuwa ni mchezaji mzuri, anapata shida kucheza mpira kwa sababu ya masuala ya uraia. Uraia. Yes. Ukatarapo shida. Uko tayari nimwachilie? Yes. Yes. Ndio baba, ndio. Rama Santa labo. Sweden. Naona elo, elo, elo nani? Elo. Mtoto wangu anaitwa Lawi. La? Lawi. Elo. Oho tahara. Ekilipo korima santa hata. Sema tabiri. Tabiri baba, tabiri. Tuanze sadaka au ni tabiri? Tabiri. Elo, Bwana ameniambia wazi kuna jina Elo, huyo mtu ambaye yuko Sweden naongea kwa habari ya Elo. Na wewe? Lawrence Meltus, mtoto mamangu mkubwa yuko Sweden na anatafuta uraia baba. Hello. Au labda ndio kufahamu majina? Hapana baba. Eh? Hapana. Nimejuaje? Ni kweli baba, ni kweli eh? Baba. Nani? Ni mtoto wa dada yangu, huyu ni mwanangu. Mtoto wa dada yangu anaitwa Lawrence Owino, anatafuta uraia ana? Na amezaa na mwanamke kule Sweden, eh? Lakini anasumbuliwa uraia hajapata. Lawrence. Yes. Korama Santa. Mshangilie Bwana Mungu. Tabiri baba, tabiri. Nimekwambia nimeona wingu la unabii. Wingu, yes. Wingu na yes. Upako. Hey, we serve a miracle. We can't. We serve a miracle. We can't. We serve a wonder. We serve a wonder. We serve a sijaanza bado shughuli yenyewe, lakini naona upako umeanza kushuka. Bwana anasema mimi ndio nasimamia ibada, sio wewe. Anza kutabiri kabla sadaka. Yes. Wangapo nasema afunguliwe? Nisikilize. Rama karapo sikiribo sarapo shika rikasa. Naona sita. Sita. Naona namba sita. Mdogo wangu alizaliwa mwaka 1986. Sita. Niliona herufi moja sita. Mwaka 1986 mdogo wangu amezaliwa mwaka 1986. Huyo ambaye yuko Sweden. Ha! We serve a miracle waking God. We serve a miracle waking God. We serve a miracle, we serve a wonder, we serve a miracle, waking God. Can I prophesy? Yes, man, yes, of God, prophesy. Aramasan.
That why I'm doing here, what I'm doing here. Unajua unabini sign kwamba Mungu anasikia maombi yako na Mungu amekwisha ona. Sasa anakuja mtu ambaye anakuambia hitaji lako. Hiyo ni confirmation. Yes. Yote yule ambaye umekuja hapo na shida ya visa. Nataka nikwambie utasafiri nchi zote bila upinzani. Amina! Kori pasaya. Inua mikono yako juu wote niwafungulie. Funguka, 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 funguka. Ala mo Korea. Funguka uko Sweden. Come on. Hey! Kalia mama. Aya kata. Sema fire! Fire!